verse 5, it says, I choose you before I gave you life, and before you were born, I selected you to be a prophet to all the nations. I choose you before you were born. I choose you before you were born. Mungu anaambia nani? Jeremiah. Mungu alikuwa anaambia nani? Jeremiah. I choose you before you were born. Wacha tena Dickens asimame asome ya mwisho. Jeremiah chapter 1 verse 5. It says, I choose you before I gave you life. And before you were born, I selected you to be a prophet. Tupigie Dikeni makofi. Basi ya mwisho ya mwisho ya mwisho ya mwisho. Nani anasoma ya mwisho? Margaret, Margaret ako wapi? Amuke. Verse 13. Anaenda kusoma Isaiah 54. Anaenda kusoma Isaiah 54. Inasema namna gani Margaret? And all the children shall be taught of the Lord, and great shall be peace of the children. And all the children shall be taught of the Lord. Lazima tumfundishe watoto neno la Mungu. Lazima mjue neno la nani? Mungu. Asante tupigi Yesu makofi. Nani ataimba kidogo kabla tujaenda kwa neno?